rame juga. Sasa rungu yangu wananguka ndani ya mutaro. Sasa nani atarokota ndani hapa ndani? Nani ataimnama hapa ndani anipe rungu yangu? Kasi mna hiyo karibu naanguka ndani. Aiyo. Rungu yangu nimeanguka ndani mutaro hapa. Aiyo suba. Eh, habari gani? Asante sana mzee. Nimekuja. Ah, kama tunataka tano baba. Kidogo. Kuna shida? Rungu yangu nimeanguka ndani mutaro. Ah? Eh, chukulia mimi. Au nikuchukulia rungu? Eh, kama sasa hivi anapanga usumbufu. Eh, rungu yangu nimeanguka ndani ya mutaro. Anapanga usumbufu. Ndio. Ah, chukulia. Na wewe Masai, kwani wewe na mandevu hizo hata ufagi kitu ndani wewe? Kitu gani na bwana? Ufagi kitu hapa ndani kumbe ni kuleso tu. Kumbe ni kutawa ile tu ndio unafaa huku. Kitu gani bwana? Hapa ndani. Wapi? Una chungulia nakwambia nipe rungu wewe nakuja kuchungulia mimi anachungulia mimi iko nyanya yako. Sima ndevu tu zako hizi. Na ukitu ndani unachungulia nani mimi iko nyanya yako. Sio ndio kitu ndio kufa kuna. Nakupiga rungu hata kama nimechungulia mimi rungu ndakupiga.